Hujambo mtazamaji wetu wa Amash Online TV, karibu katika Amash News, mimi ni Martin Mhina. Imeelezwa kuwa, endapo wazazi na walezi watatimiza majukumu yao ya kuwalea watoto katika njia zinazompendeza Mwenyezi Mungu, kutakuwa na uwezekano mkubwa wa kuwafanya watoto kuwa taifa zuri la kesho. Wito huo umetolewa na watoto Irene Amash, Gift Amos Exaver na Glory Baligila wa kanisa la TAG Beroya A Christian Center la mjini Korogwe, wakiwa kwenye kilele cha maadhimisho ya juma la watoto wa TAG yaliyoanza Juni 5 na kufikia tamati Juni 11, 2023. Wazazi wakitekeleza wajibu wao vizuri wa kutuombea na kutulea vizuri kwenye maadili ya kimungu, watoto wanajenga taifa zuri la kesho. Na siku ya leo ni nzuri, kama hivi tumefundishwa vizuri, tumekula vizuri, tumekunywa vizuri. Tunamshukuru Mungu kwa kweli, tunashukuru walimu wetu kwa kutufundisha mpaka leo tumefikia hapa. Wengine tumetolewa tumeenda kanisa la kuwa, na wengine wakiendelea katika mafunzo. Tumejifunza kuhusu nguvu ya maombi. Nimeona nguvu ya maombi inasaidia sana, ukiomba chochote Mungu anakufanyia. Sikukuu ya watoto wa leo, na nimejifunza maombi na nimejifunza pia kuja kwenye mazoezi kushiriki na watoto wenzangu. Kwa upande wake, mgeni rasmi katika maadhimisho hayo, mchungaji kiongozi wa kanisa hilo ambaye pia ni makamu wa askofu jimbo la Tanga Kaskazini, Martin Filipo Nchaila, amesisitiza suala la maadili mema kwa watoto na kuongeza kuwa watoto ndiyo kanisa la kesho kama ilivyo kwa taifa. Na kwamba ni jambo jema, kwa sababu kanisa la watoto ndio kanisa la leo na la kesho. Na wale, kwa mfano mimi nilikuja hapa mwaka wa 2000, wale niliowakuta watoto sasa hivi ni watu wazima, umeona, na wana watoto. Sasa kama tusingewafundisha wakati ule, kanisa lingekuwa limekufa. Lakini kwa sababu tuliwafundisha na tukawaweka vizuri, mpaka leo wako kanisani na wanaendelea vizuri. Nao baadhi ya wazazi akiwemo Rose Joseph na Francis Utelezi wamesema, lakini kama wazazi tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba watoto wanakaa katika njia inayompendeza Mungu. Mtoto ukimweka katika njia ya Mungu kamwe haiachi, kama neno linavyosema kwamba mfundishe mtoto njia impasayo Mungu. Kwa hiyo tunawaanza wazazi wenzangu kwamba kumwomba Mungu kwa ajili ya watoto, na wakati huo huo tukiwa tunawapa waweze kuwa na tahadhari katika kuenenda kwao. Kimsingi, kama serikali imeshafanya mambo makubwa sana kwa habari ya kulea, inahamasisha sana kupinga ukatili hasa wa kijinsia kwa watoto. Lakini serikali ina wajibu sehemu moja, kanisa lina wajibu sehemu ya pili. Sasa sisi kama kanisa tumeona watoto ni sehemu kubwa sana ya watu ambao wakilelewa vizuri watasaidia kupunguza mmomonyoko wa maadili hata watapokuwa vijana. Katika kilele hiki cha wiki ya watoto wa kanisa la TAG ambayo imefikia tamati Juni 11, 2023, watoto wamepata wasaa wa kuongoza ibada, kuonesha vipawa vyao kama vile kuimba, kusimulia vifungu vya Biblia na hata kuhubiri. Kutoka hapa mjini Korogwe, mimi ni Martin Mhina wa Amashi TV.